بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا: يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول، وإنا لنراك فينا ضعيفا، ولولا رهطك لرجمناك، وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. سورة هود آية 89-92. ni aya nne hizi, lakini kiuhalisia majlisi ya leo hasa ni katika kuzifasiri aya mbili za mwisho kati ya hizi nne. Bi maana leo ni tafsiri ya aya ya 91 na 92, lakini nimezisoma kwa pamoja kwa sababu kwenye majlisi ya jana tulizisoma hivyo aya tatu za kwanza, 89, 90 na 91, na leo tumeongeza aya nambari 92. Awali tupate tarjama ya aya zote, kisha tuanzie kwenye aya ya 91 na 92. Waya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, na enyi watu wangu usikupelekeeni kukhalifiana kwenu nami, an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, yakakusibuni mfano wa yale aliyowasibu watu wa Nuh, au qauma hudin, au mfano wa yale aliyowasibu watu wa Hud, au qauma salih, au mfano ya wale yaliyowasibu watu wa Salih, hawa ni mitume wa Allah. Wama qaumu lutin minkum bibaid, na watu wa Lut hawapo mbali nanyi, miji yao iko karibu na miji yenu, zama zao ziko karibu na zama zenu. Wastaghfiru rabbakum, namtakieni msamaha mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake, inna rabbi, hakika mola wangu mlezi, rahimun, mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake, wadud, mwenye upendo, anayewapenda waja wake na apendwae na waja wake. Jana tulikomea hapa, ikiwa ni sehemu ambayo inaonyesha mwendelezo wa nasaha na tahadhari na maonyo yaliyokuwa yanatoka kwa Nabiullahi Shuaib kuelekea kwa watu wake, yanayoonyesha kwamba anawapenda, anawajali. La yuridu lahum illa alkhair, hawataki isipokuwa khairi. Lakini sasa tuangalie katika mwendelezo wa haya mazungumzo majibu ya watu wa Nabiullahi Shuaib, hao waliotambulika kwa kuabudu masanamu, kupunja katika mizani na vipimo, lakini kadhalika kueneza ufisadi katika ardhi. Qalu, wakasema. Kina nani wanaosema? Watu wa Nabiullahi Shuaib, qaumu ya Nabiullahi Shuaib. Hii ni aya 91. Qalu, ay qala qaumu Shuaib, wakasema watu wa Nabiullahi Shuaib, kumjibu Nabiullahi Shuaib baada ya kuwalingania katika khairi, katika da'wa, katika uchamungu. Ya Shuaibu, ewe Shuaib, utaratibu wao ni ule ule, wakamuita kwa jina lake kafu, bila heshima, staha, ustarabu wala adabu. Qalu ya Shuaibu, wakasema Shuaibu, ma nafqahu kathira mimma takul, hakika mengi uyasemayo hatuyaelewi. جاء في الخبر أن شعيبا عليه السلام كان خطيب الأنبياء وكان يلقب بذلك. كتك خبار زنزو سيموليوا نكوان نبي الله شعيب كتك سفزاكي الزكوة أنايت ونازو الكوة نسفيك فيها كوة خطيب الأنبياء، يعني كوة خطيب ومتومة كتك متومة وليوبيو فساها وكوزممزة نكوفكيشة هوجة. نبي الله شعيب فيها يومو يابو متومة واتو الكوة مفساها، lakini katika kuwaeka zile renki zao, Nabiullahi Shuaib katika sifa alizopata alikuwa anaitwa khatib
alambia kwa huruma aliyokuwa nayo katika kuwahutubia watu wake na jinsi alivyokuwa anawabainishia kwa ustarabu. Jamani, sisi sio watu wa Nabiiullah Shuaib. Tunamwamini kuwa ni mtume wa Allah, lakini hajatumilizwa kwetu. Alisalali. Alitumilizwa kwa watu wa Madian. Hii mukhtasara tuliyosoma siku mbili tatu hivi hamjamuelewa Shuaib. Hii dawa aliyokuwa anaifanya, nyinyi hamjamuelewa. Kwa hii tafsiri ya juu juu tu tuliyofasiri, hamjaelewa alikuwa anazungumza nini na anataka nini kwa watu wake. Malengo ya dawa yake yalikuwa ni yapi? Hivi kweli haieleweki? Haieleweka. Na sisi tumeparaza tu hii tafsiri ambayo tumeelezwa kisa chake. Sasa hawa watu waliishi naye, wanalala naye, wanaamka naye, eti wakamwambia haya maneno. Qalu ya Shuaibu, wakasema ewe Shuaibu, ma nafqahu, hatuelewi, bi maana ma nafham, hatuelewi, kathiran, mengi, mimma taqul, katika yale uliyosemayo. Maana yake hueleweki bana Shuaibu, unatupigia tu kelele. Kama ni uelewa wa kawaida, hawa ndio waongo hawa. Nabiiullah Shuaib anaeleweka, hata sisi wenyewe tumemuelewa. Aniwaamrisha waabudu Allah, waache ushirikina, aniwaelekeza wakamilishe katika mizani na vipimo, aniwakataza kufanya ufisadi katika ardhi. Sasa lipi ambalo hawaelewi? Gumu ambalo hawaelewi ni lipi? Kwa sababu yote aliyowaamrisha yanawahusu wao. Sisi ambao sio wafanya biashara tumeelewa kwamba wamekatazwa kupunja katika mizani. Sasa wao wafanya biashara wasielewe ili katazo? Sisi ambao tunahisi labda hatufanyi ufisadi, tunahisi hivyo, ule uliokuwa unafanywa na wao, sasa wao waliokuwa wanafanya ufisadi wakatazo, halafu wasielewe? Hivi kweli umkute mtu anajisaidia wima? Anajisaidia wima haja ndogo, mwambie bana, si katika adabu kujisaidia wima, unapotaka kujisaidia chutama, halafu akwambia hajaelewa. Hajaelewa nini? Labda ungemwambia mtu mwingine ambaye umemkuta tu amekaa hivi, ambaye bana unapotaka kujisaidia unatakiwa uchutane. Inawezekana akasema sijaelewa, manake umemkuta na shughuli zake. Lakini wewe umekutwa kabisa katika maudhui. Ndio unajisaidia, ukaambiwa unapojisaidia chutama, alafu unasema sielewi. Hii ni makusudi. Kwa hiyo alichokifanya hawa na bwana ni makusudi. Qalu ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Lakini je, uelewa ni kwamba walikuwa hawamuelewi katika yale maneno, au hawamuelewi katika kile ambacho anawalingania? Kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Ima huwezi kumuelewa mtu hana ufasaha, ukamwambia sikuelewi. Au inawezekana ufasaha anao, lakini kile anachosema na wewe, ile madhmun, lengo la yale maneno, kusudio la maneno, ndio ukawa humuelewi. Yote hayo yanawezekana. Sasa hawa walikuwa hawaelewi nini? Uelewa wa kwanza dhahiri yake ni kwamba walikuwa wanaelewa. Yaani kwamba hapa Shuaibu anataka nini? Hapa ametuamrisha alif, hapa ametuamrisha ba, hapa ametuelekeza hivi. Hicho walikuwa wanakielewa. Ndio maana na wao walikuwa wanajibu. Qalu ya Shuaibu wa salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Mpaka wamefikia kujibu majibu ya sampuli hii kwamba Shuaib, swala zako ndo zinakukataza sisi tusifanye yale waliokuwa wanafanya wazee wetu. Swala zako ndo zinatukataza sisi tusiwe na uhuru katika mali zetu. Kwa hiyo mpaka wametoa majibu hayo, maana yake walimuelewa Nabiiullah Shuaib anataka nini. Yani ile kuelewa tu maneno walielewa. Lakini hapa wanaposema ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatukuelewi, maana yake mazungumzo yako tunakuelewa, lakini hichi unachotaka tukifanye, hiki ndo hatukuelewi. Bi maana unachotaka sisi tukifanye ni tofauti na vile tunavyotaka kufanya sisi. Ili mnielewe vizuri, kuna mtu amekukopa, tujalie shilingi 100,000. E bana, nikopeshe 100,000, wiki ijayo nitakulipa. Siku gani? Ijumaa. Sawa sawa. Inifika Ijumaa unampigia yule bwana, unaona jua linazama, Ijumaa inamalizika. Eh bana, 100,000. Bana, nafanya mchakato kabla jua halijazama vizuri na kutumia. Jua limezama vizuri likaisha. Kiza kimeingia. Ikafika siku ya pili Jumamosi. Yeye akakupigia simu. Unapoiona simu yake unataraji nini? Hii ni simu taarifa kwamba nalipwa. Ya bana Hassan, ye, salamu alaikum. Sasa
ile hela yako ndio unafanya mchakato nitakulipa. Jioni leo naweza nikapokea kama milioni. Kwa hiyo naomba nikopeshe laki nyingine. Jioni nitakupa 200,000 zako. Wakambeba, mbona sikuelewi? Wewe huelewi nini hapo? Huelewi kwamba ataka laki ya pili au huelewi nini? Au haya maneno hayatumiki jamani? Sikuelewi. Humuelewi vipi wakati ashakwambia ataka 100,000 na umemmsikia? Ah, maana yake ni kwamba hichi unachokisema sio cha kueleweka. Kweli nimeelewa unataka 100,000, lakini sikuelewi kwa sababu wewe huna sifa ya kukopesha hiyo laki nyingine. Kwa hiyo inawezekana mtu kamuelewa katika maneno anayoyasema, lakini kile kinachosemwa hakitakiwi kueleweka hata kama ni cha kueleweka, maana hakiendani na hali halisi, hakiendani na muda, hakiendani na mtu yule ambaye yupo hapo kati. Kwa hiyo inawezekana hicho ndicho ambacho walikuwa wanakikusudia watu wa Shuaib. Ndio maana wamesema baadhi ya wanachuoni katika kuifasiri aya hii, qalu ya Shuaib, wakasema ewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, mengi katika yale uyasemayo hatuyaelewi. Bi maana anta tahmiluna ala umurin ghaiba min al-ba'thi wan-nushur wa ta'iduna bima la ahda lana bimithlihi. Haya mambo unayotulingania haya ni mambo ambayo hatujawahi kuyasikia, kwa hiyo hatukuelewi kwenye haya. Nataka tuamini kufufuliwa, nataka tuamini siku ya kiyama, nataka tuamini hisabu, mambo ambayo hayakuwepo huko mwanzo. Kwa hiyo hatukuelewi kwa kuwa vitu ulivyokuja navyo si vitu tulivyozoea kuvisikia. Na tafsiri hii hakika ni tafsiri ambayo inaendana kabisa. Kwa hiyo kwa maana hii ufasaha wa Nabiullahi Shuaib huko pale pale, na dhumuni wamelielewa, lakini kwa sababu walikuwa hawalitaki ndio maana wakasema hawaelewi. Na tafsiri nyingine ambayo sasa inaendana na ule uhalisia kadhalik, qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul, yani warada hadha minhu maurid al-ihtiqar li kalam nabi Allah Shuaib. Inawezekana ikafasiriwa kwamba haya wameyasema katika namna ya kumdunisha na kumdharau mtume wa Allah Shuaib. Ikiwa hilo ndio lengo lao, basi ufahamu hapa unaokusudiwa ni ule ufahamu wa kawaida. Qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul, wa kasema ewe Shuaib, hatukufahamu hakika katika mengi unayoyasema. Pamoja na kuwa alikuwa anafahamika, lakini waliyasema yale kumwambia mtume wa Allah Shuaib ili kuonyesha wanamdharau, wanamdunisha yeye, si lolote si chochote. Dawa ya kulingania katika njia ya haki, pamoja na kuwa ufasaha unahitajika, na ufasaha watu wamegawanyiwa, kila mmoja akapewa kiwango chake alichojaliwa, lakini hasa kufanikiwa kwa dawa si ufasaha. Kufanikiwa kwa dawa ni kwa taufiki ya Allah Azza wa Jalla. Ufasaha ulionao utasaidia watu kukuelewa, lakini ufasaha ulionao hausaidii watu kufuata kile unacho kisema katika dini ya Allah. Kwa hiyo mtu asihurike na ufasaha alionao kwamba mimi nikisema lazima waelewe. Inawezekana ukawa fasaha mzuri, lakini hii ni dini. Ili maneno yako yawe na athari inahitaji taufiki ya Allah. Allah kuweke kabuli kwa watu. Ni wangapi leo ni mafasaha wazuri wa kuzungumza, lakini hawaeleweki? Sio kwamba hawaeleweki wanapozungumza, kile wanachotaka kukifikisha hakifiki. Na wangapi leo wanazungumza na wana vigugumizi, lakini mashaallah maneno yao yana athari, maneno yao yanafika kwenye nyoyo kama ambavyo yametoka kwenye nini, kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo mtu asighurike na ufasaha alionao akaona inatosha hii kumpa kabuli katika da'wa, bali amuombe Allah azza wa jalla amruzuku kabuli, na ile haki anayofundisha iendelee kuathiri na watu kuielewa. Lakini pia kwa upande wa pili, unapofanya da'wa hakuna kipimo kwamba ili da'wa yako ionekane ni da'wa ya sawa uwe na wafuasi, watu wa kukubali. Kama watu hawaja kukubali, da'wa yako si ya sawa. Hiki si kipimo. Kipimo cha da'wa ya sawa ni kuangalia da'wa hii na kwenda kwa mujibu wa kitabu na sunna. Idha kana aljawabu na'am, ndio da'wa ya sawa hata kama huna wafuasi. Na ile inayokwenda kinyume na kitabu na sunna, hata kama ina wafuasi,
madamu inakwenda kinyume na kitabu na sunna, hiyo ni da'wa ya batil. Maana ya kuyasema haya, Muislamu hutakiwi kuupima ukweli kwa idadi ya wafuasi. Kwamba mimi nawafuata watu fulani kwa nini? Madhehebu yao wapo wengi sana. Mimi nawakataa watu fulani kwa nini? Wale wachache ni shekhe tu na watu wake wawili. Hapana. Ittabi sabila al-huda wala yaghurraka qillatu as-salikin. Wajtanib sabila al-hawa ولا يغرنك كثرة الهالكين. فوات نجيا يوغوف نولا وسيدانغان ينو تشاتي ووالي أمبو ونفوات نجيا هيو إبوكا نجيا يباطل نولا وسيغوريك نوينجي ونويفوات نجيا هيو وما أكثر الناس ولو حرصت دمؤمنين. سكوزوات واتوا حق ونكوا وشاتي واتوا باطل ونكوا وينجي. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia, je, hii ni haki kwa kipimo cha Qur'an na Sunna? Usiangalie wingi wa watu, utapotea. Unachotakiwa kuangalia ni haki, sio idadi ya watu wa kundi fulani. Leo angalia, kila batili inayoibuka inapata wafuasi. Tena mara nyingine wafuasi wanakuwa wengi. Msiende mbali sana jamani. Itokee jamani kesho tuna kongamano la dini. Tunaposema dini tunamaanisha ya Kiislamu, uwanja wa Kirumba, CCM Kirumba pale, kuanzia saa 10 alasiri mpaka saa 12 pale. Watu wakiingia nusu uwanja shukuru, lakini tangazo mfano wa hilo lipite, kinyume chake tunamkesha, kuna msanii fulani atakwepo, tena kwa kiingilio. Usishangae unaenda kuulizia tiketi ukaambiwa pamoja. Sasa kama unapima wingi wa watu utadondokea tu pua. Unachotakiwa kupima ni je, hili jambo linaendana na kitabu cha Allah na sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hata kama utabaki peke yako, wewe tayari ni jamaa. Allah azza wa jalla anemuita mtume wa Allah Ibrahim, mtume wake Ibrahim, kuwa ni umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yakun minal mushrikin. Akaitwa umma na yuko peke yake. Si mnakumbuka yani msuguano aliyopata katika da'wa? Baba yake kamkataa, watu wake wamemkataa, na zaidi ya hapo walikuwa wanamtaka aungane na wao katika batili yao, lakini yeye alikataa. Ukija kwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nafsi shay alianza na watu wachache. Wachache mno. Ukiangalia jamhuri ya watu wako kinyume na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini madamu walitambua kuwa ni haki, walingangania pale, wa fi akhiri al-yaw, mwisho wa siku Allah akawapa izza, Allah akawapa nusra. Ametaja mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi kwamba aliwahi kuonyeshwa mitume na wafuasi wao. Aliwahi kumuona mtume ana wafuasi hawa watatu. Mtume kafanya da'wa, kaambulia wafuasi, yani watu waliomwamini watatu. Akaonyeshwa mwingine ana wafuasi wawili, akaonyeshwa mtume mwingine ana mfuasi mmoja, akaonyeshwa mtume hana mfuasi hata mmoja. Mtume wa Allah, mwenye kitabu, mwenye maneno ya Allah, mwenye miujiza, hana mfuasi hata huyu hata mmoja. Sasa utasema huyu yuko kwenye batil? Hapana, yuko kwenye haki. Huyu hakuwa fasaha. Alikuwa fasaha, inatosha kwake ufasaha kuwa ni muayyadun min Allah. Jaa bi bayyinatin min Allah. Ana supportiwa na Allah. Ana ushahidi wa kile anachokilingania kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Tayfurudi katika nukta yetu ya msingi. Hawa mabwana wanaambia mtoni wa Allah Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul. Kumdunisha, kumdaraulisha pamoja na ufasaha aliyokuwa nao, kwamba ewe Shuaib, hakika yani mengi unayotuambia hatukuelewi kabisa. Sasa tumeeleza kwamba mfano wa haya unaweza ukaambiwa wewe unailingania, na kwa bahati siku hizi yani mpaka sisi Waislam tumeathirika. Katika watu ambao tunaona hawawezi kusema na hawajui dunia inakwendaje ni pamoja na mashekhe zetu. Kama nyinyi kila siku mkizungumza ni mambo ya riba, kila siku mkizungumza jamani dumuni sana katika swala za sunna, dunia kuna vitu vingi
tokeni muone dunia jinsi ilivyo, nje mtwambie ni mnaishi zama gani. Sisi tunaishi zama za Qur'ani jamani. Kama mnaona Qur'ani ina expire sawa, zama tunazoishi ni zama za Qur'an, na tunaamini watu wote waislamu wote wanaishi pamoja na Qur'an, na Qur'an salihun likulli zamanin wa makan. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول. ايه شعيب hatukuelewi katika mengi uyasemayo, lakini zaidi ya hapo sio hilo tu, katika aibu zako sio hilo tu, hii ni aibu unayo. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, lakini zaidi ya hapo sisi tunakuona kwamba wewe miongoni mwetu wewe ni dhaifu. Dhaifu ni udhaifu gani aliyokuwa nao Nabiiullah Shuaib mpaka ikawa udhaifu huo eti ni aibu? Kuna kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza ni dhaifu, hiyo dhaifu wanasema udhaifu huo kana dharira albasar, alikuwa kipofu. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, na tunavyokuona wewe hakika ni dhaifu. Fa aradu dha'fa albasar wa inna lanaraka fina dha'ifa bimaana dha'ifan fi albasar, na hakika sisi tunakuona wewe ni dhaifu katika macho yako, huoni, una aibu. Mwanachuoni Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wa min fasadi tafasir, na katika tafsiri mbovu haribifu, tafsiru dhaifi lifaqidi albasar, ni kufasiri dhaifu kwa maana mtu asiyeona, kama ilivyofasiriwa hapa wa inna lanaraka fina dha'ifa. Anasema hii tafsiri mbovu, wa annahu lughatun himyariya, na wengine wanasema hii ndio lugha ya watu wa Himyar, katika wakazi wa Yemen. Himyar katika Waarabu fasaha ni Waarabu wa Yemen, na miongoni mwa makabila aliyokuwepo huko ni Himyar. Farakabu minhu anna Shu'aiban alayhi salam kana a'ma. Sasa kwa mujibu wa lugha hii na watu wa Himyar wakasema eti dhaifu hapa maana yake ni mtu asiyeona, kwa sababu wa Himyar kipofu wanamuita dhaifu, innahu dhaifu, wanakusudia innahu a'ma. Kwa hiyo farakabu minhu anna Shu'aiban alayhi salam kana a'ma, kwa mujibu wa lugha hiyo ya Himyar wapo waliofasiri kwamba wa inna lanaraka fina dhaif ay a'ma. قال وتطرقوا من ذلك الى فرض مساله جواز العمى على الانبياء وهو بناء على اوهام. Na kwa mujibu wa nukta hii ukaingia mjadala, je, inafaa mtume kuwa kipofu? Lakini mjadala huu umejengeka katika msingi dhaifu. Kisha akasema wala miyuraf min al-athar wala min kutub al-awwalin ma fihi anna Shu'aiban alayhi salam kana a'ma. Na haijatajwa katika vitabu vya historia kuwa mtume wa Allah Shuaib alikuwa kipofu. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza katika kufasiri neno dhaif, na ni kauli dhaifu, ni tafsiri ya kwanza katika kufasiri neno dhaif kwa maana mtu asiyeona, lakini ni tafsiri dhaif kwa maana tafsiri isiyo na nguvu. Tafsiru akhar, tafsiri nyingine, wa inna lanaraka fina dha'ifa, na sisi tukijitathmini tukijiangalia kwetu sisi tunakuona kuwa wewe ni dhaifu. Dha'ifu al-ashira, bimaana wewe ni dhaifu wa ndugu na jamaa. Huna watu wengi wa kukutetea, unao kweli wafuasi lakini wafuasi wako ni wachache, tunakuona dhaifu katika hili. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na hakika wewe tunakuona kuwa ni dhaifu. Bi maana ashiratuka laysu ala dinik, jamaa zako hawako katika dini yako, sababu wale aliotumilizwa kwao ni kaumu zake, ana wajomba zake, ana ammi zake, ana nani zake, lakini waliomwamini ni wachache. Kwa hiyo akamwambia, kweli umekuja na dini yako, lakini hii dini angalia, wewe ni dhaifu, hata jamaa zako hawaja kukubali katika dini yako. Na hii tafsiri inakubalika, hasa ukiangalia yale maneno yanayokuja baada ya hapo. Kwa hiyo anao ndugu, anao jamaa, lakini waliomwamini katika hao ndugu na jamaa ni wachache. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na wewe ni dhaifu Shuaib,
waliokuamini katika watu wako na ndugu zako na jamaa zako ni wachache. Waqil, na tafsiri nyingine, wa inna lanaraka fina dhaifa, na sisi tunakuona wewe kuwa ni dhaifu, bimaana qalilul ma'rifa bimasalihi dunya wa siyasati ahliha, huna weledi katika kuitambua dunia na kuiongoza dunia, wewe ni dhaifu katika hili. Ni maana wewe sio mwanasiasa, hujui siasa, hujui uongozi, huna haki ya kutuongoza sisi. Pia ni tafsiri ya dhaifu, bi maana dhaifu wa maarifa na dhaifu wa kuyajua mambo. Ni tafsiri ipo, na haya maneno pia yapo yanasemwa kwa wale ambao ni wajuzi wa dini. Bahawa hakuna wanachojua zaidi ya qala Allahu qala Rasulullah. Ukimpa uongozi huyu hawezi. Jamani, kiongozi hodari alikuwa nani? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alisoma kitabu gani cha uongozi zaidi ya Qur'an? Naam, innahu al-Qur'an. Na tusidanganywe kwamba Muislamu hawezi kuwa mwanasiasa. Hapana, siasa ya kweli ni siasa ya kisheria. Kilichopo ni kwamba Muislamu hawezi kuwa muongo, lakini kuwa mwanasiasa anakuwa. Kwa sababu siasa ni nini? Siasa ni uongozi jamani. Min sasa ya susu bimaana kada ya kudu. Na kwa bakti hawa wanasiasa wafuatilie chimbuko la neno lao, ni neno la Kiarabu, lugha ya Qur'an. Siasa ni neno la Kiarabu, min sasa ya susu. Yani kabla Waswahili hawajawa na siasa, Uarabuni ipo siasa, ipo ipo siasa. Na ukifuatilia chimbuko la siasa kwenye Kiarabu unapata, yani neno limetoholewa kwenye nini? Hebu niambieni chimbuko la siasa kwenye Kiswahili asili yake ni nini? Siasa asili yake ni nini? Kwenye Kiarabu siasa imetokana na kitendo sasa ya susu, siasa. Siasa kwenye Kiswahili imetokana na neno gani? Naweza mkatusaidia? Hili neno siasa kwenye Kiswahili limetokana na nini? Siasa. Naweza kaambiwa si hasa, maana yake ni uongo mtupu. Japo sio chimbuko, lakini kwenye Kiarabu unakuta chimbuko. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya siasa, lakini siasa ya kisheria, sio siasa ya uongo, khiana na propaganda. Na mwanasiasa wa kwanza ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndio maana Bwana Mtume alikuwa kiongozi, tena uongozi wake ni uongozi mashaallah. Na hivi vitu viliopo hivi sasa vyote, sio waziri, sio mkuu mkoa, mkuu wa wilaya, hivi vilianza kutumika na Waislamu katika zama hizo. Palikuwepo na mawaziri na wamegawa wizara sehemu mbalimbali. Kuna wizara tutafuid na wizara tu at-tanfidh. Kuna yule waziri anayejitegemea, anafanya kile anachokiona. Kuna waziri hafanyi chochote isipokuwa kwa maelekezo ya rais. Sijajua sasa hivi wizara zimegawanyikaje, lakini wakati huo zilikuwa hivyo, wizara tu tafwid na wizara tu at-tanfidh. Kwa hiyo siasa hii ilikuwepo zamani, kilichopo hivi sasa ni kuharibu tu ile siasa halisi. Maana sasa hivi ukisikia fulani mwanasiasa, maana yake fulani muongo. Ndio lugha, ndio tafsiri haraka haraka. Fulani mwanasiasa, fulani muongo. Fulani siasa haiwezi. Yaani ile maisha kudanganya danganya na kutapeli tapeli hayawezi. Sasa siasa hiyo hiyo, hiyo sisi hatumo kwa kweli. Hii siasa ambayo si hasa, hiyo hatumo. Lakini siasa bi maana al-qiyada wal-imara, uongozi na usimamizi wa vitu, huko tupo. Na kiongozi wetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na ili utambue Uislamu unatambua siasa na uongozi. Siasa imetajwa sehemu nyingi kwa lugha tofauti tofauti. Na Waislamu wamepewa maelekezo jinsi gani waishi na wanasiasa na viongozi. Tunaijua hadithi mashhur, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli siku ya kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Wa kwanza nani? Wa kwanza, wa kwanza nani? Imamun adil, imamu muadilifu. Hivi unafikiri imamu muadilifu ni imamu wa tarawih eh? Au imamu wa swala ya maghribi? Yeye anaingia lakini baadaye. Al-imamu al-adil, imamu muadilifu kwa maana kiongozi.
kwa sababu uadilifu wa kiongozi unaonekana kuliko uadilifu wa imamu. Ukiutafuta uadilifu wa imamu unaupata wapi? Japo naye ana sehemu zake za uadilifu, lakini kiongozi al-imamu al-a'zam ndiye anaingia number 1, alafu wengine wanafuata chini yake mpaka tunafika kwa imamu wa swala huko. Na taban wakati huo al-imamu al-adil, imamu mkubwa, anakuwa ndio imamu wa swala. Yule kiongozi mkubwa wa Uislamu yeye anakuwa ndio imamu katika swala zao. Kwa hiyo anayakusanya yote siasa. Kwa hiyo watu leo kusema bana hawa Waislamu, Waislamu hawawezi siasa, hawawezi uongozi, ni propaganda tu ambazo wanajaribu kushibishana, lakini hasa wanaoweza uongozi ni Waislamu. Believe it or not, wanaoweza uongozi ni kina nani? Waislamu. Uongozi wowote, wowote wa dini wanaweza wao, wa dunia pia wanaweza wao, wala ukariha alkarihun. Hata kama watatokea wakuchukia, wachukie. Lakini huu ndio kweli. Na hii dunia ni shahidi jamani. Hii dunia ni shahidi. Hebu tafuta kiongozi Muislamu, alafu mtafute na yule asiyekuwa Muislamu, uwalinganishe, uone tofauti. Inawezekana akapatikana Muislamu aliyepinda. Tena akapinda kuliko asiyekuwa Muislamu. Hii inakuwa ni special case. Lakini kwa Muislamu, kwa sababu anajua anatakiwa kuwa mwadilifu, na asipokuwa mwadilifu atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Kwa Muislamu anayejitambua, sio Muislamu radhia radhia, hapana. Muislamu anayejitambua akipewa nafasi ya uongozi, kitu cha kwanza anachosimamia ni uadilifu. Al-Imam al-Adil. Kwa hiyo hana bwana wanamwambia Shuaibu, wa inna lanaraka fina dhaifa. Kwa tafsiri hiyo, sisi tunakuona wewe ni dhaifu, yani maarifa yako madogo sana katika kujua masalihi dunia, maarifa yako madogo katika kujua namna gani unafanya siasa. Na hii tafsiri pia ina mantiki. Mantiki yake ikoje? Katika vitu walivyokatazwa hawa mabwana ni kupunja katika mizani na vipimo, si ndio? Walichokuwa wanaelekezwa ni uadilifu katika biashara zao. Sasa akamwambia Shuaib, bana biashara haziendi hivyo. Wewe ujui. Ili uweze kutengeneza faida lazima uwe na ujanja fulani. Na ndiyo majibu ambayo wanayatoa baadhi ya Waislamu leo ukiwapa maelekezo. Kama usifanye biashara fulani, biashara hii haramu. Kama una biashara fulani pita hivi, Allah atakubali. Akamwambia shekhe, mpaka hizo baraka uje uzipate ni leo. Shekhe, sokoni hapako hivyo, ingia utaona. Yaani ili utoboe lazima ufanye 1 2 3 4 5. Mizani hizi zikikaa sawa, shekhe alipi. Kila kitu ukitaka ukiuze kwa uhalisia wake haiwezekani. Kwa hiyo mara nyingine lazima tutapeli. Na ndio biashara zilizojaa huko. Zimejaa biashara za sampuli hiyo. Na Waislamu hawataki kusoma fiqh tijara. Fiqh ya biashara hawana habari nayo. Wanasema atatufundishaje biashara mtu ambaye simfanya biashara? Mtume kwenye biashara kanusa tu tipu moja, nyingine alikwenda akaishia njiani. Lakini tipu aliyofanya biashara kama biashara akiwa tayari mtu mzima ni ile biashara ya Khadija aliyokwenda na Maisara Sham nafikiri. Lakini yeye ndio akatoa miongozo ya biashara zote. Hii fanyeni hivi, hii msifanye hivi, hii halali, hii haram. Sasa tayari misingi alikuwa nayo. Kwezi hoja kwamba hujui dunia ilivyo, ili upite, ili ufanikiwe katika biashara lazima ufanye hivi, hapana. Wa inna lanaraka fina dhaifa, na hakika wewe kwetu tunakuona kuwa ni dhaifu. Kwa maana dhaifu wa macho, na hii tafsiri ni dhaifu. Dhaifu wa ndugu na jamaa inakubalika. Dhaifu katika kuyatambua mambo ya dunia na siasa na uongozi, hii pia inaweza ikakubalika, kwa sababu lengo lao ni kumkejeli na kumuonyesha kwamba hawezi. Kisha wakamwambia, walaula rahtuka la rajamnaka, na kama si hawa watu wako tungekuulia mbali. Walaula rahtuka la rajamnaka, na kama si watu wako tungekutusi na kukudhalilisha zaidi ya hapa. Sasa huku nyuma walishamuita dhaifu, alafu hapa wanamwambia kama si watu wako tungekufanyia 1 2 3 4 5. Ni watu gani hao? Na huku walishamwambia dhaifu kwa maana hana watu. Taban tumeichukua tafsiri hii walaula rahtuka la rajamnaka
tunailinganisha na hii tafsiri ya wa inna lanaraka fina dhaifa. Sababu tafsiri ya kwamba dhaifu usiyejua dunia inakwendaje inaendana na hii, wala hakuna mwingiliano, hakuna mgongano. Lakini tukirudi dhaifu kwa maana huna watu, hii inagongana na haya maneno yanayofuata, walau la rahtuka, na kama si watu wako, wapi hao? Na nyinyi mshasema hana watu. Tayib. Wa inna lanaraka fina dhaifa, wewe tunakuona kwetu ni dhaifu kwa maana huna watu. Walikusudia hivi, ndugu na jamaa unao lakini hawaja kuamini katika dini yako. Kwa hiyo huna watu kwenye dini yako ambao ni katika kabila lako. Na watu waliokusudiwa hawa hapa ni watu hao hao ambao ni watu wake lakini hawako katika dini yake. Sawa sawa? Sababu watu wa mtu ni watu wake tu. Mara nyingine unakuja ule mori wa kikabila au mori wa kinchi au mori wa kimkoa. Kwamba huyu si ndugu yangu, anaonewa, lakini sote tumetoka Mwanza. Namtetea tu kwa sababu sote tumetoka Mwanza. Na huu ndugu mara nyingine unachukua nafasi ya automatic. Inawezekana kuna mtu mnapishana kila siku hapa. Wala hamjuliani salamu, mnakutana tu msikitini. Hujui anaitwa nani, anakaa wapi? Mmekwenda kukutana Kigoma huko. Ukaona anataka kudhulumiwa. Anataka kuonewa, na wewe unaweza kumtetea. Kuna mori huo unakupanda. Kwamba hapana, siwezi kumwacha. Huyu anakutana naye kila siku Mwanza bana. Siwezi kukubali adhulumiwe, ukamtetea. Kwa hiyo watu wanapokuwa ni watu wa kabila moja au jamii moja au nchi moja, kuna zile hisia za kuteteana kwa sababu tu kuna kitu fulani huwa kinawakusanya. Kwa hiyo watu ambao hawa watu walikuwa wanawaogopa, watu ambao maadui wa Shuaib walikuwa wanawaogopa ni nduguze Shuaib ambao pia walikuwa si Waislamu. Walaula rahtuka, na lau kama si watu wako hawa nduguzo hawa ambao si Waislamu, dara jamnaka tungekuulia mbali. Maana yake ni kwamba watu wa Shuaib ndugu zake walikuwa ni watu ambao wana heshima kidogo katika jamii. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kumsibu Shuaib kwa madhara, kwa sababu watu wake mwisho wa siku watakuja juu kwamba kweli huyu dini yake na yetu tofauti, lakini huyu ndugu yetu, huyu mjomba wetu, huyu nani yetu, kwa nini mmemfanya hivi? Hilo kidogo liliwatisha. الإمام الشنقيطي كتك كل بينيشة هيري زايد أنا سمع بيّن تعالى في هذه الآية الكريمة الله مبينيشة كني آية هي تكفو أن نبيه شعيبا عليه السلام وعلى نبينا كما متمه شعيب صلى الله عليه وسلم وزي مهنده متمه شعيب ومجنم تني محمد منعه الله من الكفار الله أن مزوية والي مكفيري وكويزة كمذور وأعز جانبه na akampa izza fulani na utukufu bisababi alawatif alasabiyya walawasil alnasabiyya min qawmihi alladhina hum kuffar, kwa sababu tu ya nafasi za watu wake ndugu zake ambao ni makafiri. Kwa hiyo waliokuwa wanataka kumsibu kwa ubaya waliacha pale walipopiga hesabu kwamba huyu ana ndugu, ndugu zake kweli sio Waislamu, lakini ndugu zake wale tukimwaga damu jamani patakalika kweli, hebu tumwache. Qala wa huwa dalilun, na hili tukio na hiki kilichoelezwa hapa ni dalili, ala anna almutamassika bidinihi, kwamba mtu aliyeshikamana na dini yake, muislamu aliyeshikamana na uislamu wake, qad yu'inuhu Allah wa yu'izzuhu binusrati qaribihi alkafir, huenda Allah akampa izza, akampa nusra kutoka kwa utetezi wa nduguye ambaye ni kafiri. Yamkini hiyo, kama bayyanahu ta'ala fi mawadhi'a ukhra, kama ambavyo Allah amelibainisha hilo kwenye maeneo mengine, kwamba huenda muislamu mara nyingine akapata nusra kwa yule ambaye si muislamu. Ukirudi kwenye kisa hiki hiki cha Nabiiullah Shuaib, jana tulisoma suratu An-Namli, maeneo ambayo kisa hiki kimetajwa, wale jamaa tisa, si mnakumbuka wale jamaa tisa waliopanga njama ya kwenda kumuua mtume wa Allah Shuaib. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله وكاتنا بانجا جامع كنا كموع لسيما جمعني أبييني كلا متو أهابي قجين لمنغو نطبعا كواب قجين لمنغو إلكوا هايونيشي قواني وإسلام واو إلكواني فياب وانا فوفتوميا قالوا تقاسموا بالله أبييني قجين لمنغو لألله
lanubayitannahu wa ahlahu, tutamuua usiku Shuaib yeye na watu wake waliomuamini. Sawa sawa, yeye na watu wake waliomuamini. Thumma lanakulanna liwalihi, kisha tutamwambia nduguye, tutawaambia nduguze ambao wanakuja kudai fidia yake. Alwali manake hapa ni waliyu dam, na waliyu dam yani kwenye fidia mara nyingi anayefuatilia fidia yake ni ndugu wa nasaba, ambayo wenyewe wataalamu wanamuita waliyu, waliyu dam. Thumma lanakulanna liwalihi, kisha tutawaambia nduguze watakapokuja kuhoji nani kamfanya hivi Shuaib, tutawaambia ma shahidna mahlika ahlihi, ah, hatujaona waliomua Shuaib wala hatuwajui. Kwa hiyo hapa katika vitu vilivyokuwa vinawapa wasiwasi hawa mabwana na kuvipangia majibu, tutawaambia nini ndugu zake kama tutamuua Shuaib, tutawaambia nini ndugu zake? Ndugu zake wapi? Ni wale ambao hawajamuamini, sababu wao walikusudia wamuue Shuaib na wote waliomuamini Shuaib. Lakini huyu Shuaib ana ndugu. Kwa hiyo akasema al-Imam Ash-Shinqiti, fa fil ayati dalilun, katika aya hii iliyopo katika suratu An-Nahl kuna dalili, ala annahum la qudrata lahum ala an yaf'alu as-su'a bi salihin illa fi hali al-khafa, hawakuwa na namna ya kumfanyia uovu Nabiyullah Salih isipokuwa kwa kificho. Wa annahum law fa'alu bihi dhalika khafa'an wa sariqa lakanu yahlifuna li awliyaihi alladhina hum 'asabatuhu annahum ma fa'alu bihi su'an wa la shahidu dhalika wa la hadarahu khawfan min 'asabatihi, walikuwa wanapanga kufanya hivyo kwa siri kwa kuogopa nduguze, na lau ndugu wangekuja kama wangefanikiwa kufanya, basi wangesema jamani sisi hatuhusiki. Kwa nini tabu zote hizi? Kwa sababu wana ndugu huyu. Kirudi kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, naye kuna nusra alizipata, kuna utetezi aliupata kwa jamaa zake, kwa ndugu zake ambao hawakuwa Waislamu. Mnao mfano mzuri Abu Talib, ammi yake mtume alayhi salatu wasalam. Abu Talib alikuwa Muislamu abadan, mpaka pumzi yake ya mwisho anatamka kufur, ana ala millati Abdul Muttalib. Lakini nafasi ya Abu Talib inaonekana katika da'wa ya mtume kabisa, yani na katika mtu ambaye Makuraishi walikuwa wanamuogopa, wanamstahi katika kumfanyia adha mtume, ni huyu mzee Abu Talib. Kila wakifikiria yule mzee mtu wetu, yule mzee mheshimiwa, alafu yule kijana wake tunaanzaje, yule mzee atatuonaje? Kwa hiyo wanarudi nyuma, wanatumia zile lugha za angalau basi mzee tumekuletea. Maana kuna kipindi walimpelekea kijana eti wabadilishe, kwamba mzee chukua kijana huyu wewe tupe Muhammad. Ah, mzee akasema jamani yaani ni wape kijana wenu ni mlee, yaani mnanipa kijana wenu ili ni mlee na mimi ni wape wangu ili mkamue. Akili gani hizo? Akili za usiku. Mzee akakataa. Kipindi fulani nimemfuata mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, au alimfuata mzee Abu Talib, mzee sasa ongea na kijana wako, wewe mzee mwenzetu unajua mila zetu, desturi na tamaduni, kijana huyu anakwenda kinyume, ongea naye. Ongea naye, acha haya mambo. Wewe atakuelewa, kijana wako atakuelewa. Mzee akamfuata mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kijana bana, wazee wamekuja hapa wanataka moja, mbili, tatu. Unasemaje? Wewe unasemaje? Wazee wanataka hivi. Wewe unatakaje Muhammad? Mtume akamwambia mzee, hii da'wa mimi ndio maisha yangu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kunitoa kwenye da'wa. Mzee akamwambia kijana wangu, endelea na da'wa yako, niko na wewe, hakuna yoyote atakaye kugusa kwa ubaya. Kweli mzee akawa anampambania mpaka kwenye kifo chake. Wana historia ule mwaka aliyokufa Abu Talib na Bi Khadija, wakauita mwaka wa huzuni, japokuwa ile jina sio la sawa. Wakauita mwaka wa huzuni kuonyesha katika vifo vilivyomgusa mtume ni pamoja na taami yake Abu Talib, mpaka aliwahi kusema kuna mambo ya kero hayakuwa yananifikia isipokuwa baada ya kufa kwa Abu Talib. Kuna kero za watu zilikuwa hazinifikii wakati wa Abu Talib. Alipokufa Abu Talib, mlango ukawa umefunguka, kuna baadhi ya kero zikawa zinanifikia. Inawezekana miongoni mwetu pia hapa kuna watu wanaenjoy Uislamu wao labda kwa sababu ya ndugu zao ambao si Waislamu.
analingia nini? Analingia ndugu tu. Wewe huwezi kunifanya chochote. Sijui ni Muislamu, wajomba nini wanampiga biti. Ana ndugu yake mmoja. Bana ndugu yangu mimi sio Muislamu lakini wewe pita hiyo niendelea. Chochote ukihitajia njoo kwangu nitakusaidia. Kweli mimi sio Muislamu. Lakini wewe una uhuru wa kufanya dini yako. Au ndugu wengine wanaochumbua njoo kwangu. Mimi nina uwezo zaidi ya wao. Kwa hiyo unashika dini yako na kiburi juu. Kwanza mimi na dini yangu na nyinyi ndugu amnisumbui. Mkisumbua naenda kwa brother da. Ataniunga mkono. Yanatokea haya. Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, "Alam yajidka yatiman fa'awa." Fa'awaka. Yaani wewe ulikuwa yatima. Allah akakupa mashukio yaliyokutia nguvu. Na mashukio yake ilikuwa ni kwa nani? Kwa Abu Talib. Mzee aliye mlea. Kwa hiyo hii ikawa ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kumpa watu katika ndugu ambao walimsimamia, walimtetea katika dawa yake. Kuna maneno inasemekana eti aliyasema Abu Talib. Wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwasada fi turabi dafina fasda bi amrika ma alayka ghadabatun abshir bidhaka wa qarra minhu uyuna. Mashallah, maneno mazuri haya. Pale Abu Talib alipoazimia kumnusuru Muhammad alayhi salatu wasalam akasema, wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim, pamoja na wingi wao, lakini hawawezi kukufikia wewe Muhammad kwa ubaya, mimi ni ngao yako. Hata uwasada fi turabi dafina, labda mpaka nife, nikishakufa nikazikwa siwezi tena kukutetea, lakini kama niko hai wewe wa kwangu. Fasta bi amri kama alayka ghadabatun, tangaza da'wa wala usipate tabu. Abshir bidhaka wa qarra minhu uyuna, raha mustarehe eneza da'wa yako, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na tabu. Ndio maana mtume wa Allah Lut, kisa cha nyuma hiki, wakati anifuatwa na wale wahuni mabaradhuli wale waliokuwa wanataka kuleta uovu na uchafu katika nyumba ya mtume wa Allah Lut, alisemaje Nabiullah Lut? Qala law anna li bikum quwwa au awi ila ruknin shadid, law ningelikuwa na nguvu au ningelikuwa na nguzo madhubuti naegemea. Alitamani law ningelikuwa na watu, maana katika mji alikuwa mgeni, yeye katokea huko kwa Ibrahim, kaja pale kwa ajili ya da'wa, hana ndugu wajomba changazi kina nani, hawapo hao. Akatamani law ningelikuwa na hawa watu, nyinyi msingekuwa na jeuri ya kufanya hivi, hata kama ingekuwa sio waumini. Qala law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Mwisho akamalizia Sheikh Shinqita akasema, wa hadhihi al-ayatu al-Qur'aniyah, na hizi aya za Qur'ani hizi, tadullu ala anna al-muslimina qad tanfa'uhum 'asabiyyatu ikhwanihim al-kafirin, zinaonyesha kwamba Waislamu wanaweza kunufaika na udugu na unasaba wa jamaa zao ambao si Waislamu. Inawezekana. Mara nyingine tunapiga harambee, tunataka tujenge msikiti, tunataka tujenge hospitali. Sema na ndugu yangu mmoja ana nafasi nzuri huko kwenye kazi zake, lakini sio Muislamu, ila kwenye hili atanielewa. Brother, tunataka tujenge hospitali hapa, bajeti yenu bilioni moja. Sasa kwambia niachie mimi na watu wangu, nileteeni hiyo proposal, nampelekea, anapambana, hela hapa jingeni. Tumepata nusra, hatujapata tunapata tena kupitia asiyekuwa sisi. Msiende mbali sana. Mara nyingine kwenye maofisi haya tuna mambo yetu, tunapita unakutana na mtu kama vile anakutunuku tu, au wenyewe wanasema damu zenu zinakubaliana, una jambo lako ambalo ni jambo la Waislamu wamekutuma, unakwenda kuhudumiwa na mtu ambaye yeye na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Na mara nyingine Muislamu anaweza akakataa, kumbe mambo yenu ya dini haya bana ni hatari sana ofisini. Unakutana na mtu hana dini wala hana maini. Na sasa anaenda anakubalikia hii huko anaingia kule, mzigo huu hapa, nendeni mkafanye kazi. Jamani, hayapo haya? Yapo. Ndio maana mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kusema kwenye hadithi sahihi, inna Allah la yuayidu hadha ad-dina birrajuli al-fajir. Hadithi sahihi. Allah anaweza kuisapoti hii dini kwa kupitia mtu mwovu. Kwa kupitia mtu mwovu.
katika uovu sio lazima uwe kafiri. Inawezekana wewe wala sio mtu wa ibada, lakini kuna kitu tu kikakugusa ukafanya zaidi ya vile ambavyo wanafanya wale ambao wanaonekana wapo kwenye ibada. Mara nyingine mabaa huko unasikia ngumi zimepigwa, ngumi zimepigwa, ngumi za dini zimepigwa baa. Unajiuliza ngumi za dini na baa inakuaje? Kumbe labda kuna Muislamu mmoja alikuwa anapiga mtungi, ikatokea mtu kajichanganya akamtukana Mtume Muhammad. Jamaa akaacha mtungi akaanza fujo, bali sikubali atukane Muhammad. Unasikia kuna ngumi za kidini baa katika hali kama hii. Sasa jamaa mori umempanda, kwa nini mumtukane Muhammad? Kweli mimi mlevi, lakini sikubali mtume wangu atusiwe. Inna Allah la yuayidu hadha dina birrajuli alfajiri. Inawezekana mara nyingine mtu muovu ikawa ni sababu ya kuitetea hii dini asiyekuwa Muislamu. Na mfano wa Najashi kabla ya kuslimu hauko mbali na sisi. Najashi kabla ya kuslimu, bwana mtume alimpelekea msafara wa Waislamu, naomba wakae kwako huko, huko ndio salama. Na kweli Waislamu walipata usalama. Baadaye mashallah bi tawfiqillah An-Najashi akaslimu. Ashama ibn Abjar ndio jina lake, au Ashima ibn Abjar. Najashi ni jina la utawala kama raisi, mfalme na mfano wake. Kuwezekana hii dini nusra yake mara nyingine ikapitia kwa mtu ambaye si Muislamu, au kwa mtu ambaye ni Muislamu lakini ni muovu. Lakini angalizo, haifai kuendelea kuhuisha ukabila na unasaba katika safu ya dini. Tukija kwenye dini, Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote ni kitu kimoja, na saba zao kama makabila yao inakuwa ni kitu cha kutambuana tu, kwamba huyu anaitwa Juma Msukuma, huyu anaitwa fulani Mzigua, huyu anaitwa fulani Mhehe, lakini kinachowakusanya wao ad-dini. Kwa hiyo isitokee kuna Mhehe humu miongoni mwetu kakerwa akaanza, jamani Wahehe wenzangu njooni mnisaidie, haramu hiyo. Wewe madamu ni Muislamu, wenzako ni kina nani? Ni Waislamu. Kwa hiyo kabila itabaki kuwa ni kitambulisho. Imetokea kitu, huyu mbona kafanya hivi? Inawezekana ni yule usukuma wake. Basi tuendeni mbele. Mbona kafanya hivi? Hivi Wazigua ndo walivyo. Tuendelee kumlingania ili akae sawa. Lakini tusianzishe vita na kufarikiana kwa misingi hiyo ndani ya dini. Japo haya yapo, kwamba hii ni jamii fulani, unaona wanajitenga mpaka kwenye dini. Leo angalie mfano Mashia. Katika madhehebu ya ajabu, lakini hawataki kuzinduka hao Mashia golo. Sijajua hapa Mwanza, lakini Arusha Mashia weupe wana kituo chao na weusi wana kituo chao. Hapa hivyo hivyo. Hawa weusi wanaitwa Mashia golo, sio Mashia bilali, sio kitu gani, wanajua wenyewe. Na wewe hata kama Shia kindakindake, ukienda kule white Shia kule labda uadhini tu, lakini hata ikama nafikiri ukimu. Sijajua wanaswali vipi wale weupe, lakini imekaa as a community hivi, sio dini yani. Wanakutana kule white tu, ukijichanganya namba wenzenu wako mtaa wajua hapo. Jamani sisi sote si Mashia, sawa, lakini sisi weupe, nyinyi weusi mna kituo chenu hapo mbele. Sasa kuna dini ya sampuli hii ambayo inawatofautisha watu kwa mujibu wa jamii zao, kabila zao na matabaka yao? Abadan. Ukija katika Uislamu, mashallah, hapa mweusi, hapa mweupe, hapa kabila hili, hapa kabila hili, watu wanakaa pamoja. Na ndio misingi madhubuti ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kaujenga umma. Hapa kuna Bilal Habeshi black, hapa kuna Uthman ibn Affan Quraysh, mtu mweupe huyo. Kwa hiyo chochote kiashiria kilichokuwa kinaonyesha kwamba kuna dharau inapita, Mtume alikuwa anabana. Kipindi fulani watu wametoka kwenye vita ya Banul Mustaliq, masahaba wako pamoja sasa, Almuhajirun wal Ansar, ambao wameshakuwa ni umma mmoja. Ikatokea kimgogoro pale. Kwa hiyo wakawa wanaitana kwa mujibu wa miji yao. Masahaba wili walikosana, Muhajiri na Ansari, ni mwenyeji wa Madina na mwenyeji wa Makka.
kila mmoja akawa anaita kabila lake, ya lal muhajirin, enyi muhajirun, kwamba njoni jamani mnitetee, kuna bwana anataka kunisibu kwa uovu, na huyu muansar, la lal ansar, enyi maansar. Ni kama vile waislamu wanataka kugombana sasa, muhajirun na ansar. Bwana mtume akasema, abi da'wa aljahiliya wa ana baina adhhurikum da'uha fa innaha muntina. Naitana vitu wa kijinga na mimi niko hai miongoni mwenu. Acheni hivi vitu vina ni vichafu vinanuka harufu mbaya. Akawajenga waislamu kuwa ni ummatun wahida. Maana yake ni kwamba pale wanapopata utetezi kutoka kwa nduguzo ambao si waislamu, hakuna ubaya. Maana ni utetezi ambao utakusaidia kuupeleka mbele Uislamu. Lakini usiwatafute nduguzo kabila lako ili waje waukandamize Uislamu. Hapana, hilo halifai. Walaula rahtuka, watu wa Shuaibu wanamwambia mtume Shuaibu, na laiti kama si watu wako hawa, la rajamnaka, bimaana la katalnaka, tungekuua. Rajmu inatumika kwa maana ya alqatlu, wa huwa alqatlu bilhijara, na kuua ambako kunaitwa arrajmu ni kuua kwa kumrushia mtu mawe mpaka afe, kama vile ilivyo hadi ya mzinifu ambaye alishawahi kuingia kwenye ndoa, imekuja katika aya ambayo ilishafutwa, hiyo aya mansukha tilawatan baqiyatun hukman. Kuna aya haisomwi lakini hukumu yake inafanya kazi. Ash-shaykhu wash-shaykha, ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma al-batta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Haipo hii kwenye msafu, simkaitafuta hii kwenye msafu, haipo, ilifutwa na ufutaji huo upo, lakini hukumu yake ipo, kwamba mtu mzima wa kike na wa kiume, na mtu mzima maana yake ambaye ashaingia kwenye ndoa, wakizini hawa wapigeni mawe mpaka wafe, ni adhabu itokayo kwa Allah, na Allah ni mwenye izza utukufu mwenye hikma. Kwa arrajmu huwa alqatlu bilhijara, la rajamnaka e la katalnaka ramyan bilhijara, kama si heshima ya watu wako tungekuua tena kifo cha kidhalili kwa kukupiga mawe. Hii ni tafsiri ya rajmu. Arrajmu aidha inafasiriwa kwa maana asabu wa shatmu, matusi. Walaula rahtuka, na kama si watu wako, la rajamnaka ila shatamnaka wa sababnaka, twenge kutusi wewe mpaka matusi ya nguoni. Na inaonekana tafsiri ya matusi hapa bado haina maana ya kumkomoa na kumuumiza, maana tayari washamtukana, maana afqahu kathira mimma taqul, haya matusi haya. Kwa inawezekana tafsiri ni nguvu hapa ni arrajmu bi maana alqatl, japo unaweza kufasiri yote mawili, maana kumtusi wani mtusi, kilichokuwa kimebaki ni kumuua, na walishapanga njama ya kumuua ikashindikana. Njama ya kumuua walipanga, japo walipanga wamuue kisirisiri kwa kuwahofia hao nduguze. Qala al-mufassirun wa ulama al-umma wa hadha daydanu as-safih al-mahjuj yuqabilu al-hujaj wal-ayat bis-sabb wat-tahdid. Na siku zote huu ndio utaratibu wa mjinga na mpumbavu, anaposimamiwa hoja, anaposimamishiwa hoja yenye nguvu, yeye analeta hoja ya nguvu. Anaposimamishiwa nguvu ya hoja, yeye anasimamisha nini? Hoja ya nguvu. Mpumbavu ndivyo alivyo, wanapompelekea da'wa, ushahidi wako ni upi? 1, 2, 3, ila kweli, naamu shahidi, 1, 2, 3. Ukimshinda anataka kutumia mabavu kuonyesha kwamba yeye yuko juu, yeye ndo ana nguvu zaidi, sababu hapa kilichokuwepo ni mjadala tu wa hoja. Jamani, 1, 2, 3, 1, 2, 3, angalau na wao walikuwa wajibu kwa hoja, lakini mwisho wa siku anambia tutakuua wewe, nyamaza, kaa kimya, tutakutukana, tutakufanya 1, 2, 3. Ah jamani, mazungumzo haya, hoja inajibiwa kwa hoja, lakini muovu anaposhindwa na hoja hutumia hoja ya nguvu, kwa maana hutumia nguvu na mabavu kuthibitisha kwamba yeye anaweza na yeye yuko juu. Muangalie yule bwana Firauni, yani mazungumzo yake na Nabiiullah Musa alipoanza, si alianza vizuri tu? Musa alikwenda kwa Firauni, nimekuja kulingania mola wako ni nani? Mola wangu ni yule aliyeniumba mimi na wewe, kuna kulikoni? Mola wangu kaumba mbingu saba na ardhi saba,
mola wangu ni moja mbili tatu nne tano. Kwa hiyo kilichotakiwa Firaun, yes, alijiita Mungu, si ndio? Alikuwa naye athibitisha kwamba mimi ndio Mungu, sababu nimeumba mashariki na magharibi, mimi ndio Mungu kwa sababu nimetengeneza bahari. Lakini kasikiliza, hii akamuingia, lakini ukaidi sasa. Anasema ah, sio kweli. Ukirudi katika suratu shuara, hiki kisa kimetajwa vizuri. قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ولا تستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون وين دوازيمو متوكي وابي يقول كو ثبتيش كم بابي نمونغ ونفاني موجا بيل تاتو النتان مين أقوم بي أنا بفاني مونغ ونسانيمي من دوازيمو بنا لكن مش واسيكو ألوانزكم كتاء akamwambia basi isiwe kesi, kama itawezekana tukusanywe sehemu nithibitishe mimi kwamba mimi ni mtume na walingania watu katika dini ya Allah. Akamwambia wewe mchawi tu, sawa, kama mchawi na yeye itawachawi wako. Kweli ikapangwa siku wakakutana pale, wakaitwa wachawi. Inasemekana walitokea Sudani hapo, na Wasudani wenyewe katika vitu wanavyojifakhiri kwamba sisi ndio wachawi wa Firaun. Sasa sisi kama ni vitu vya fahari. Sudani imepakana na Misri. Wote River Nile ni ya kwao wale. Wachawi wameitwa wakarogaroga vifimbo vyao wakatupa hapa vikaa vinyokanyoka kama mjusi kafiri. Musa ana fimbo yake. Alikuwa anajiamini kwamba mimi mtume wa Allah pale nitashinda tu na nitathibitisha. Kwa hiyo wachawi wakaja wakafanya uchawi wao. Faujasa fi nafsihi khifa. Musa akaogopa vinyoka nyoka hivi. Allah akamwambia usiogope, wewe ndio uko juu. La takhaf innaka anta al-a'la. Cha kufanya alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Innama sana'u kaidu sahib. Wala yuflihu sahib haithu ata. Mchawi aende atakapoenda, atoboi, afaulu. Kwa hiyo alikuwa na bakora yake ile akaitupa hivi. Pap, ikageuka joka. Likajoka la meza vile vijoka vidogo vidogo. Vilivyomezwa vyote akaikamata, akamkamata nyoka, kumkamata ikawa fimbo. Kamedo uchawi wako Musa si mchezo. Lakini wale wachawi wakajua huu sio uchawi. Maana uchawi waliofanya ni standard ya juu. Hakuna uchawi zaidi ya ule za mazile. Kwa aliporushwa yule nyoka wa Firauni ambaye ni fimbo yake, wale wachawi wakajua tu huu sio uchawi. Hiki ni kitu kingine tofauti. Huu ni muujiza. Ikawa ni sababu ya kutamka shahada. Qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Yani angalia nusra ya Allah ilivyokuwa ya ajabu. Firauna ndo alioalika hawa watu, watu wake hawa, sio watu wa Musa. Firauna ndo akawaleta ili wathibitishe yeye ni Mungu. Sasa wakaja kuthibitisha kwamba Mungu wa Musa ndio Mungu. Ajabu. Na walipitisha kiapo kabla kwamba Firauni, kazi nzito hii. Malipo yetu yakoje tukifanikisha? Akamwambia malipo yenu mazuri, tena nyinyi mtakuwa katika wale mukarrabin, watu wangu wa karibu, yani wachawi wangu wa karibu mtakuwa ni nyinyi. Kwa hiyo mtakuwa mnaposho zenu kutoka ikulu moja kwa moja, wala msiogope. Chapeni kazi vijana wangu. Kwa hiyo pamoja na ahadi zote hizo wakenda wakamumbua Firauni bali mbele ya watu tena. آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. سأسأنجليها فرعون الفقوق كتوماجي. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لو قطعنا أيديكم وأرجلكم من خلاف ولو صلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. ما شاء الله. سأفضل إن أخوجك تميها هوجيا ينقف ولمبانا وميونا حقي وكتمك شهادة. فرعون أنوانبيا مموامني موسى قبل إذيني ينقف. يعني هتا كوني إيماني أتكاوبو إذيني يتي. هو يتكوان دوم شبيوين مكوبا هو. Hii kitu mlipanga hii inaonekana.
Kwa hiyo mtakiona cha mtema kuni, mtakacho wafanya utakata miguu na mikono. Ukikatwa mguu wa kulia unakatwa mkono wa kushoto, alafu mtawasulubu kwenye vigogo vya mitende. Mtajua sasa nani anayejua kuadhibu. Wale mabana wakasema la nuthiraka ala ma jaana min albayinat walladhi fatarana, iwe itakavyokuwa, sisi tushaiona haki, tumeamua kuifuata haki. Faqdi ma anta qa, fanya ufanyalo. Innama taqdi hadhihi alhayata dunya, unachoweza wewe ni katika maisha ya dunia. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr, sisi tumemwamini Allah azza wa jalla atusamehe madhambi yetu na atusamehe huu uchawi uliokuwa unatulazimisha tuufanye. Sisi na uchawi tena, basi fanya ufanyalo. Sasa shahid ni kwamba Firaun baada ya kushindwa na hoja akatumia nini? Akatumia hoja ya nguvu. Baada ya kushindwa na nguvu ya hoja, na Musa kama alikuja na nguvu ya hoja, alikuja na hoja yenye nguvu. Firauni alitakiwa na yeye atetee uungu wake, lakini akashindwa kulithibitisha hilo, akaamua atumie sasa mabavu. Fahadha daidan usafihi almahjuj yuqabilu alhujaja walayat bisabb waltahdid, siku zote anashindwa kwenye hoja za kisomi, anataka kutumia mabavu, anataka kutumia nguvu. الإمام أحمد بن حنبل عليه رحمة الله تعالى أنا إيت إمام أهل السنة والجماعة كيبيندي شا وحيواكي البقوة منشووني اللي كواني كتكا الدولة العباسية دولة يا تاتو بعد أمتومي كنا الخلافة الراشدة مياك 30 kuna dola al-amawiya miaka kama 102 alafu inaingia dola al-abbasiya alafu ndio inaingia dola al-uthmaniya hiyo inaitwa Ottoman Empire sio kitu gani wanaita dola al-uthmaniya kwa hiyo al-Imam Ahmad ibn Hanbal wakati wake kulikuwa na watu fulani wamepinda wanaitwa al-mu'tazila katika itikadi zao mbovu wanasema Qur'ani imeumbwa wal Qur'an kalamullah ghayr makhluq Qur'an ni maneno ya Allah na si kiumbe. Sasa fitna hii ilienezwa, yule kiongozi akaliwa kichwa na yeye akaaminishwa hivyo. Kwa hiyo ikawa wanachuoni wanaitwa, unaulizwa unasemaje kuhusiana na Qur'ani. Ukisema Qur'ani ni kiumbe unaachwa, ukisema si kiumbe unaadhibiwa, na kuna wengine walikufa. Akaletwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Hapo unasemaje Qur'ani ni kiumbe? Akasema hapana, Qur'ani si kiumbe, Qur'an ni maneno ya Allah. Leteni hoja yoyote inayosema Qur'an ni kiumbe nitawakubalia. Wanakosa hoja. Sasa huyu kiongozi kina Abu Duad ibn Abi Duad alikuwa ni kiongozi wa Mu'tazila, aliyekuwa karibu zaidi na kiongozi wa serikali. Anamwambia kiongozi wa serikali, unaona majibu yake? Jeuri. Tia bakora, anatiwa bakora. Yule mchapaji yule alikuwa anamchapa Imam Ahmad ibn Hanbal, anatiwa bakora mpaka anazimia. Anasema bakora nilizokuwa namchapa Ahmad ibn Hanbal, lau ningemchapa ngamia ingekufa. Lakini alikuwa namchapa, anazimia, akiamka anauliza unasemaje kuhusiana na Qur'an? Anasema Qur'an maneno ya Allah. Qur'an si kiumbe. Leteni hoja kwamba Qur'an ni kiumbe. Chapa, anachapwa. Sasa shahid hawa litakiwa walete hoja. Inna min alkitab au min as-sunnah, kwamba Qur'an ni makhluq, hoja yao ikawa ni bakora. Hii ni dalili ya akili kutokuwa vizuri. Kama huna hoja salimu amri bana, sina hoja, kauli yako ndio kauli ya sawa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal wakati anakwenda kwenye hukumu hiyo, alikutana na mtu mmoja ambaye aliwahi kuwa kibaka jambazi. Akampa nasaha Imam Ahmad ibn Hanbal. Akamwambia, ewe Imam, kwenye daftari kule la wahukumiwa imeandikwa kwamba mimi nilishawahi kuchapa bakora 1000 sio. Tena nimechapwa kwa kosa. Sijui ni wizi au kitu gani. Akamwambia, nilivumilia. Sasa nitashangaa wewe kama utachapwa kwa ajili ya Allah alafu usivumilie. Utashangaa sana. Akamwambia, isbir. Vumilia ewe Ahmad. Mimi nilivumilia wakati nachapwa na nilikuwa nimefanya makosa.
ushinde wewe kuvumilia utakayechapwa wakati unasimamia haki. Isbir. Anasema Ahmad ibn Hanbal, nilikuwa kila ninapochapwa nayakumbuka maneno ya huyu jambazi, kwamba yule aliweza kuvumilia akiwa kwenye batil. Mimi nishindwe kuvumilia nikiwa kwenye haki. Mashallah, mwisho wa siku ule uongozi, yule kiongozi akafa, akaja mwingine, mwingine akaja mpenda haki, akamwachia huru al-Imam Ahmad ibn Hanbal, jina lake likasambaa Imam Ahli Sunnati wal Jamaa. Maana alivumilia katika kusimamia sunna, kusema kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, Qur'an si kiumbe. Walaula rahtuka la rajamnak, na kama si watu wako tungekutia mijeledi mpaka ufe, kama si watu wako tungekuchapa mawe mpaka ufe. Wama anta alaina biaziz, na wewe kwetu wala si muheshimiwa. Na hii heshima unayoona tunakuacha ni kwa sababu ya kabila lako tu, lakini wewe mwenyewe una maana. Maana yake lama lam takun alaina azizan, kwa sababu wewe kwetu si muheshimiwa, sahula alaina liqdamu ala qatlika wa idha'ik, ilikuwa ni mepesi sana kukuua na kukukera, lakini kinachotuzuia ni watu wako, ni watu ambao tunawaheshimu, ni watu ambao wana nguvu, wanaweza wakadai haki na wanaweza wakadai damu yako. Wama anta alaina biaziz, wewe katika vifua vyetu si mtu wa kuheshimiwa, lakini tunakuheshimu kwa sababu tu ya kaumu zako, kwa sababu ya watu wako. Haya yalikuwa ni majibu ya watu wa Nabiullah Shuaib. Nabiullah Shuaib alimstaajabisha sana haya majibu. Kana ala, hawa ni makujibu majibu haya. Kwa hiyo tutauona mshangao wake insha Allah Taala kwenye majlisi ya kesho. Tayari watu wake wametoa dukuduku lao na kile kilichopo moyoni. Unafika wakati wa Nabiullah Shuaib naye kuonyesha mshangao wa namna yake na hiki ambacho wamekijibu watu wake. Qalu ya Shuaibu, wakasema ewe Shuaib, ma nafqahu kathiran mimma taqul, mengi katika yale uyasemayo hatukuelewi. Wa inna lanaraka fina dha'ifan, na kwa hakika sisi tunakuona wewe kwetu ni dhaifu sana. Walaula rahtuka la rajamnaka, na kama si watu wako tungekuua kwa kukupiga mawe. Wama anta alaina biaziz, na kwa taarifa yako wewe kwetu huna heshima hata kidogo, wewe kwetu si muheshimiwa. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.